no state officer or public servant shall participate in public contributions or harambees going forward. Kwa hivyo hii kanisa yenu, mimi naona mmeng'ang'ana. Hey. Imebaki kidogo eh? Sasa hiyo mali imebaki ni yangu. Sasa wewe Gashagwa upangane na ule priest mufanye hesabu ni shilingi ngapi mnipatie niandike check muendelee nimalize hiyo kanisa.